chanzo. Makumbusho ya utumwa karavani serai. Ili jengo unalona hapa, kipindi cha biashara ya utumwa ilikuwa likitumika kama guest house. Wafanya biashara utumwa walikuwa kifikia hapa, lakini pia hata watumwa wenyewe, hii ndio ilikuwa sehemu yao kubwa ya kufika na kupumzika. Umundani kumejaa historia kubwa sana na za kuvutia na za kukupeleka wewe kuweza kufahamu tulipotoka na tulipokuwa na kufahamu mengi sana. Hii ni moja kati ya ile historia yetu ya kuweza kufumbua chanzo cha neno Bagamoyo. Mimi kwa majina naitwa Robert Richard, ni mwongozaji wa watalii katika mji wa